environment. Baadhi ya viongozi wa kaunti ya Laikipia wamepongeza uamuzi wa serikali wa kuruhusu wanajeshi wa Uingereza kuendelea na mazoezi ya kijeshi kupitia Batuk, wakisema hatua hiyo itasaidia kukuza uchumi wa eneo hilo. Aliyekuwa mbunge wa Laikipia Mashariki Mutahi Kimaru amesema shughuli za Batuk zimekuwa chanzo cha ajira kwa vijana na kutoa wito kwa kuwepo makubaliano ya muda mrefu. Pia aliwataka viongozi wa eneo hilo kuhakikisha wakazi wa Laikipia wanapewa kipaumbele katika ajira zinazotolewa na Batuk. Hatua hiyo ikijiri baada tu ya serikali ya Kenya kukubali kutoa leseni zinazohitajika kufuatia kutatuliwa kwa mvutano uliocheleweshwa kufanywa upya kwa mkataba wa ushirikiano wa ulinzi kati ya Kenya na Uingereza. Mimi nilikuwa naenda kibarua Batuk ndio niweze kujilipia school fees ya. So sisi tunafurahia hivyo serikali renew contract. Hatutaki kurenew ati hiyo contract kidogo. We wanted to go further. Tumefurahia kwamba leseni ya Batuk imerejeshwa. Tunashukuru kwa hilo jambo kufanyika. Maana kama Battle Group ambayo ilikuwa ikuje mwezi wa 9 haingeweza kukuja, Laikipia na Nanyuki ingepoteza takriban pesa ambazo zingekuja hapa zaidi ya bilioni 1. Mimi kama economist, when you talk about runaway inflation, ni inflation ambayo that cannot be controlled. We want to challenge you, Chairman of the Defense Committee, and you are a lawyer and you should know better. Bring the statistics that show that there is runaway.